mama, hey salama, hey mama, hey salama, hey mama, hey salama. Najua huenda umeogopa, manyile wakana warire, waka watase. Akubiana hapa mbele kama nimetaka kuomba na wewe nataka tuombe na wewe lakini kwa kuomba uwe na imani wale nilisubira kama kama nikodemo wanga nikodemo aliyotoroka usiku wa Brazil akuendea Yesu wachira Yesu akukujua wale kama wale hukumbi kujua Yesu kumbanyira Yesu mtu hawezi sema tu hivi kama kana hawezi tenda tu hivi ajira wale ile chapa Mungu ako na yeye na hali wewe na ile chapa kumbanyira kuwa kama nikodemo kumbanga nikodemo kuwa tu kama nikodemo wataka nikodemo pote ulipo kama ulio kama maswali njoo ile ndio maisha haleluya bebe njoo utajibiwa hicho hojima Yesu yuko hapo mama ya salamu Yesu ni mponyaji Yesu alimwonea ama ondoa misirani alishabu ama ondoa majini alishaka majini haleluya bebe tunapongea hivi yanatetemeka jina tisia Yesu aliandaje oh Bwana Yesu yuko hapo mama ya salamu Mama, hapa, mama yuko, kwa jina la Yesu, maisha yako yanafunguka.
Yesu kama timarukali kujaziri wako wakuja hapa nende guna habuwa wafuisha nalo kwa kiuniambia hitaji lako so nenya umbole nesio wenya tawe kwa utahitaji kuongea na na kakari wendo nye wenya kulosuri na kwe pecha atuke pesa kuyaweka mambo yako adarani so uchaku rekema wako adarani ta utakuwa tu hapa uchaku vado kuja tutaomba na wengi ulalo mana inawe lundi lakini amini tu kwamba yote ya nawebe na kakari kubilambo kyoko kanyari yote waishu wa hande no no sutanga kuwe huko utainua tu kwa wala kukuku na kuwa wangaji wapo ima huu wimbo kwa mabana ni kukuke na wimbo kuli wele tebulile wele tebulile kukuke ndo walangu wele nige nage Nem o pé não conosco. Ou se te acolhe.
kuhani mkubwa. Haleluya. Wewe Kristo Yesu. Katika jina la Yesu. Unayekuzwa na udhaifu wetu. Baba wapingone. Kwamba hawapendwa wajaogopa binadamu. Katika jina. Hawajaogopa dini zao. Haleluya. Wameogopa sauti yako. Katika jina. Wamelitii neno lako. Bwana umachoshi. Na wana mahitaji Bwana. Katika jina. Ambayo si lazima wayaseme hapa. Baba wapingone. Lakini kutana na hitaji. Katika jina la Yesu. Kila mmoja Bwana. Yes Lord. Uchawi ambao umepanda. Oh mighty God. Nataka kutana. Kama teka. Kutupa. Kuna yenga mbili. Kwa jina la Yesu. Katika jina. Maroza majini. Yes Lord. Tunaziteka ya. Maroza majini. Tunaziteka ya. Yes Lord. Kwa watoto wanakosa kutulia. Katika jina la Yesu. Kwamba ndoa hazitaki. Haleluya. Ndio ni leo. Oh Bwana. Katika jina la Yesu. Yes Lord. Wewe uliangusha ukuta wa Yeriko. Baba wa mbinguni. Bado wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako. Yes Lord. Pole kwa neema. Wachanjie katika jina la Yesu. Wako. Katika jina la Yesu. Wewe ni mwokozi. Thank you Jesus. Na wewe ni Bwana wa majeshi. Bwana Yesu. Watembelee Bwana. Hata usiku wa leo. Ndio. Wale ambao kumekuwa ugumu kupata watoto. Ndio. Fungua tu in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante. Sunday morning. Wewe ni Mungu. Hallelujah. Tunasema asante. Sunday morning. Asante kwa neema yako. Kwa wakati wa jina. Jehovah. Roho pokea sifa zote. Yes. Wote wakabidhi kila jambo. Bwana Yesu. Kristo shughulikia hata kijiji hiki. Oh, furi. Watu wakajue kwamba kuna ukweli. Ita ni moki. Na ukweli sio kanisa Baba. Ukweli ni neno lako. Ndio. Utahukumu dunia kwa neno lako. Baba. Wacha aliye Bwana. Katika jina. Na waongoze na nuru yako. Yes. Nani wa moto. Baba. Ukawaongoze. Ndio. Haji kwenye hii kweli yote. Yes. Asante Bwana. Asante Bwana. Wacha aliye sana. Hallelujah. Abariki hata kuja kwao. Bwana. Na kuondoka kwao. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Amen. Mungu awape baraka. Mungu awape baraka dada zangu. Manyire Josi mwele kanyaleha. Sema yote inawezekana. Wolo likosi kanyaleha. Ambia shetani kwamba yote inawezekana. Wolo lazimu likosi kanyaleha. Yes. Yes. Amen. Praise be to God. Amen. May God bless you. Wela bochi kabi. Just welcome the pastor of this place, Brother Gabi. Ah, wenye kulanga umwiru achi tauti. Hallelujah. Amina. I'm from Bungoma this. Hallelujah. Amen. God bless you. Wela bochi kabi. You can just have some seat. Kujala wekha la kulundi kwanza kipa. There are some questions. Yale kulona kamarebo fulani. Nasikia kuna maswali. Bora aulira mbo kuna ende kamarebo. Kama kuna yoyote na swali tafadhali. Kaba mbo kulona ende yesi yesu na liswali wanda ese. Swali na hii imani ya ineno. Olina ende liswali kulisubila lino. Yes. Injili ambayo tumeihubiri. Ihuwa ihuwa makuilu acha lino. Jo unakaribishwa. Karibu.
Swali ya kwanza hapa. Irebo ya kwanza ya kuchakira. Lakini naona ni kama ndugu amejibu. Mbonendo anaefwe abelela akiba. Na nataka mlete mengine kwa sababu haya waliletea nitoka nyumba. Bamurerere na alimunju nyamari nalo ndeke kandi. Yes. Kandi. Swali ya kwanza ilikuwa irebo ya kwanza ni belembo kwamba mtu mbo mundu mwanamke anaweza kuhubiri ama pana. Ewe. Omuhai anyelekerwa cha na mweta. Liberizwai Bwana kwa sana. Amen. Najua hilo. Manjile hilo. Tuku amelitibu sawa sawa. Wandaekwe achivile bula ipo. Jambo la pili. Ile mbolia habili. Utatuaje. Uchaku manyorie. Kwamba mtu anaroo mtakatifu. Omundu. Adine ende kumuroo mrabora. Ni wakati anaongea katika nimi ama pana. Ilibize. Ya alomoro mamuni mi. Na mweta. Hilo likuwa ni swali la pili. Ile lirebo ya gabili. Swali la tatu. Ile moja gataru. Je? Non. Mtu anaweza kuona maono na sio mtoto wa Mungu? Anyalaka mtu anyalaka kabo na kamarola. Ni salamu anaoeleza. Bwana asifiwe sana. Amina. Hilo ni swali la tatu. Ile lirebo ya gataru. Naamini mchungaji uko na unainukuu. Ah, mwai na mainandu landika anga abundu. Bwana sana. Amina. Nataka ujibu maswali hayo. Nenya kama rebo kano ogeno uchiba. Alafu swali la ile. Irebo ya hane. Waliulizwa. Barebi. Mtu anaweza kuwa na zaidi ya mke mmoja na kawa muhubiri. Omudu. Anyalaka ama nende. Bagasi. Barano. Shirini malaka wa mwai. Aha. Kwa mwili wachi. Hautafsiri vile mimi nimesema. Okay. Bwana sana. Mtu anaweza kuwa na mke zaidi ya mmoja na kawa muhubiri. Omudu anyalaka ama nende. Omukazi saidi ya mulala malaka wa mwili wachi. Swali ya tano. Ni swali ya mwili wachi. Wali wili hivi. Barebari. Haria. Haleluya. Upatizo kwa maji mengi katika jina la Baba na Mwana na Roho ni ya uongo ama ni ya ukweli? Bali biba atisibwa kumoyo kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ulipo mungali na mabudei. Haleluya. Amina. Jina la Baba lotia sana. Amina. Haya ni matano ambayo nilikuwa nimeshapewa. Bali kama kwa karano kwa wanda yefwe mabene mabudei. Kama nataka mwandike mengine. Nono kakandi. Yanamaandika na mamu nyamare basa. Tunataka kujibu kwa njia ya maandiko. Wenya kuchiva mungila yeli andike. Bile maandike nasema. Ngali andike ibola. Baba sana. Amen. Karibu mchungaji tuanze kujibu hayo. Omai. Andika maswali yako. Omai karibu wanja kuchiva. Baba. Mundu wewe andika hivi. Kulingana na maandiko. Kiba kulona kana kama andiko. God bless you. Wewe ambao uchika bi. Once more. Swali la kwanza soma tu nikijibu. Swali la kwanza. Hiyo irebo ya kwanza ni belembo. Je, mwanamke anaweza kuhubiri? Kwa nini? Au kasi anyeleke ruacha? Kwa ufupi hawezi. Ichibu ni limbo, sanyale kata. Ila mwe anaweza kushuhudia. Na mwe anyarakarusi ya sabururi. Anaweza toa ushuhuda. Anyarakarusi ya bururi. Kwamba Bwana Yesu anaponya. Bo omwami Yesu aonia. Are we there? Uliao. Anaweza toa ushuhuda. Anyarakarusi ya bururi. Najua una swali lingine na kusema kwamba kwa kaburi wale walienda walikuwa ni wanawake ndiye walisema Yesu amefufuka. Manyire ndune nilirebeli ndimbo. Bacha musilindwa se Yesu Kristo ni baba unyola mbo Yesu kanyo ili na kenyoka. Lakini hiyo si kuhubiri. Nono ya yelio sili kuhilwa chatawe. Kwa hivyo ukisoma kitabu. Nosoma sitabu. Naomba wandugu wakifungua hapo first. Is it first Timothy 2? Nikomba wa yaya mfungu lawe naombara Timoteo. Wa habili. Okay. Enda first Corinthians 14. Kwanza po, kwanza cha wa Korindo wa kwanza 14:34. Kakanisa. Wa Korindo wa kwanza 14:34. Maana hawana ruhusa nena bali watii.
kama vile ininavyo torati naye. Unaona paka roho wa Mungu ndani ya Paulo ana insist kwamba inenavyo torati pia. Wabone romu rabo ramu karima Paulo aendele ya hutinyili siyari na ata nga torati elo marudi. Nila karibora. Are we there? Yao. Tuko pamoja. Maya ya huya. Tangu kitambo. Yaya, kwa menyu meye. Kutoka mwanzo. Kwa makuchakila. Niki kuuliza ni mwanamke gani amewahi kuwa mhubiri. Ni hurebe ni mkaisina wabagoso mwilwachi kwa menyu meye. Niambia labda Ruth. Ola mbolo liwenda Ruth. Niambia labda nani. Au walikuwa judges. Abo baba sabali. Waamuzi. Waamuzi. Na waamuzi hata leo, hata kotini tuko na wanawake majaji. Uline nata na uchamu kotu mungu kulende baka hii baba langa badu waamuzi. Lakini haiwapi ruhusa ya kuhubiri. Na kakali seba wele siya kumalaro kukwi wachata. Mwanamuke ndiye alie danganywa. Umela umuaye niye yebabea. Yeye ndiye alidanganywa. Niye yebabea. Niyo hawa. Zabaliba notawe. Si hawa. Sali. Si Adamu. Sali ata mutawe. Ni alikuwa ni Eve. Kabo mune balanga bali awa. Yeye ndiye alidanganywa na joka. Niye wabe isibwa ende ende mwa. Na mwanamke yeyote asipokuwa na uongozi wa mwanamume. No mugaye siye si okaline ende li uongozi bali omusecha. Yes. First Timothy 2:12. Timoteo wa kwanza habili 12. Yes. Amen. Simupi mwanamuke ruhusa ya kufundisha. Yes. Wala kumutawala mwanamume. Unasikia sasa? Bali awe katika utulivu. Yes. 12. Yes. Inasema sababu sasa. 13 inasema hivi. 13 inasema. Wala Adam. Kwa maana Adamu ndiye aliye umbwa kwanza. Na hawa batai. Ehe. Alafu 14. 14 inasema. Wala Adamu hakutanganywa. Yes. Ila mwanamuke. Alitanganywa kapisa. Akaingia katika hali. Bali. Akaingia katika hali ya kukoza. Unawasikia sasa? Oho ulila wanda ifunona. Mwanamuke ndiye aliye danganywa. Umuhaye niye ya babea. Bwana asifiwe sana. Amina. Na Biblia inasema First Corinthians 14 hiyo. Ebangili mwolele umuwa Korintho wa kwanza 14 hiyo. Kwamba ukiwa mtu wa maswali na kubishana. Mponorumu ndo kama rebo na huenele ya kubishana. Inasema aliye mjinga. Eloma roma asi ya umbunu umundu na alumu usilu. Na awe tu mjinga. Malamu ndia endele huwa usilu. Yes. Amina. That is First Corinthians. Bara halika waliwe korido wa kwanza 14:35. 14:35. Nao wakitaka kuchifunza neno lolote na waulise waume sao wenyewe. Aya, nyumbani mwao. Cut 7. Maana ni aibu wana sema cut 7. 37. Mtu akijiona kuwa nabii. Mtu akijiona kuwa nabii au mtu wa rohoni, na hayatambue hayo, ninayoandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Amen. Si mambo ya Paulo. Yes. Si mambo ya Paulo. Kali kama huwa kapo. Akijiona ni nabii. Omundu na abondali ali omungozi. Nabii aleti mambo ingine ambayo Biblia haijasema. Omungozi zareza. Mutu akijiona ni nabii. Omundu zare evangilise vula kama kwa kande. Na kakali kaniye kabodi le tawe. Aya. Alafu. Yeah, but if any man. Lakini. Be ignorant. Tell him be ignorant. Na mtu yote. Akiamua kuwa mjinga. Lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga. Hiyo sasa ni yako sasa. Pande hiyo ukiamua kuwa mjinga, kuwa mjinga. Lakini yule anayejiona ni wa kiroho. Mbezese na bele saba chini na rosa ba. Madese wesi kasi usa.
Yesu wechile mara wambukula alicho wiru ati Yesu yowe buveji Yesu aliri kuwa yewe yowe ele mkambuli. Tumesikizana wapenzi. Yes. Mungu havuji neno lake. Wewe tafunaangalia kwa wewe tao. Nafikiri mkiwa na Biblia ni mzuri, tunajibu kulingana na Biblia. Sifa ni wale wa neno. Hadi debange. Swali la pili brother. Ni swali ya habili belembo. Yerebo ya habili limbo. Swali la pili. Yerebo ya habili. Ilikuwa kwamba belembo mtu anaweza kuwa na kipawa mundu ya kuponya watu ama kuombea watu omundu anyala kubana de SA kino na mwe anyala bana kumukabwa kumukabwa kwa kuonia na mwe kwa kusalira omundu na kuona maono na kuona kamalola na asiwe na haba mtu wa Mungu haya kubwa mwana wawili hiyo straight tunaenda katika kitabu kingine ucharo ni mwitabu isindi kinachosema mwito na gharama havina majuto. Romasiri kumukabwa nende mwito na gharama. Ndiye kanila. Bali kumukabwa ndiye kanila sabili konende majuto na mwes na mwe kuita. Romans 11:29. Rome kuminabocha 29. For gifts and callings of God are without repentance. Vipawa na karama vya Mungu havina majuto. Bali kumukabwa nende kama wakawele fikali nende hivi tawe. Kuma kama nilota. Huku isindu kata. Isindu kata. Omundu ero mundu. Lakini huwe lange vipawa. Na aruwe omusari. Akuko rasi ifuabi mane omu kaya omundu. Nena akusa viraru ndu uona. Zawaboni. Hube la sali neliku wa mukarita alivusane sipawa mbara mwambuli cha musobe huwe yaani wanewabane sipawa yes sali maani sali ewa mwana wa wele tawe tawe acha mafu mwaba vipawa libyo hiyo tu ni kipawa na mwingine anaweza kuwa na ya babu wake yule alikufa sababu na akababa baba bana na tonyo laba libosi anyararu siya kula kama loko wako lasi lakini lime nyagiewe ata nomuro nda omu vini sini sawa amen Romans 11:29 no chengo wa Rumi 11:29 swali lingine tafadhali swali li liberembo omundu anyaraba nende omu haya zaidi ya mulala malakabo mwilwachi mtu anaweza kuwa zaidi na zaidi ya mke mmoja na akawa mhubiri hiyo ndiyo swali. Hiyo ndiyo swali. Tunasikizana hiyo ndiyo swali. Hiyo ndiyo lirebo baya haya. Kuelewa na huyo. Pastor in short anaweza kuwa na zaidi ya mke moja. Bo pastor anyaweka mbona ende zaidi ya mke simulala. Jibu ni kwa neno. Bo lichibu na mweli. Lichibu ni kwa huwa. Are we there church? Yao lichembeli. Hallelujah. Hallelujah. Jibu ni kwa neno. Usiende na kila kanisa imekufunga. Jibu lililiko. Kachende kama kwa kanisa. Usiende na wale watu wametawaliwa na wamama. Wanawake wao ndio watawaliwa na wamama. Wanawake ndio kusema. Baba yeye ni baro mamu. Sasa ati hiyo ndio sasa ndio ufunuo. Bodole hiyo ndio ufunuo. Wape kulingana na neno. Aonje kuonda kana embozi le wewe. Kuwa na mimi Exodus 21:10. Efungua naze kutoka 21:10. Alafu mwingine afungue huku ni tekule ah ndio hiyo ndio ndio kutoka 21:10 amen kwamba akitwaliaye mke mwingine chakula chake huyo na nguo zake na ngono yake hata ipunguza. Amen. Tuko pamoja? Amen. Unapochukua mke wa pili, ndio mukula omuhaye wa habi, una uwezo kama mboko nyinyi ende bunyali wa kufanya vitu ngapi? Yoko kuna bintu binga. Biblia imetaja vitu ngapi? Ebangili elomile bintu binga. Ebu sema vitu tatu. Wolo bintu bitaru. Ngono
kuba no muka yoye korane mavazi nguvo na chakula chake nende vya kulia vyewe kuna mare yako oyo yo kupunguzie ohamule meze vya osa isiwe kwamba uko na nyumba inataka kuanguka ohama nendeka yukenye huko wawe mwenyewe hata kuvaa ni shida hata wezi kufuareni mkeo ni shida na watu muka yoye unatika unatafuta muke mwingine aja kuchaki nungwejo kundi inakuwa ni tamaa ebola mbili ya ukoma na mwenye enyela wana sifiwe sana amina alafu alafu okay tunaenda haraka juu ya time au kucha speech kubelebise ukifungua Luke 13:28 so fungula Luke 13:28 tunataka tu twende kwa summary ucha kuryose yaya kubelebise yes Luke 13:28 na elomeni ndipo kutakapo kuwa na kilio na kusaka meno mtakapo muona Ibrahimu ayasimamia hapo Abraham alikuwa baba wa imani Ibrahimu kama papa wa Jubla alikuwa mwanaume wa wake watatu kama umuse Jehova akasiba tatu alikuwa nani na nani Sarai kama Sara Hajir Akira na Getura nendo kundi balanga wa Getura haya endelea na Isaka Isaka alikuwa mume wa mke mmoja hanyo lambo Isaka kama nendo mkasimu lala sasa tukiubiri kwamba mwanaume lazima awe na mke mmoja na uwala kuli umuse chave no mkasimu lala tutaweka wapi Abraham ya ulewaya Abrahamu Bwana tuweza. Amina. Utakatifu haujulikani na wake ambao uko nao. Bravo. Unafanya kumanyikana na Bwana pole pole. Kana na neno unaliishia na Mungu. Eh, ulimanyikana na Mungu walio homenye uriena. Awe the church. Yao litembe. Hallelujah. Amina. So utamuona Abraham, ujamwona Ibrahimo alikuwa na wake watatu. Kama na baba si watatu. Isaka, Isaka alikuwa na mke mmoja. Baba na mke Ibrahimo. Yakobo, Yakobo alikuwa na wake wanne. Kama na baba Ibrahimo. Awe the na wa manabii wote na bango sibo kiwemo Paulo baba Paulo ambaye hakukua na mke Paulo yeye ndio hapo na mke ni mata watakuwa kwenye ufalme maja uba umwa sasa wewe unapojifanya kwamba ukiwa na mke mmoja na wewe unaishi maisha ya usharati maana mwenyewe unaharibu wote wa wengine kule wewe unake baba na watu wa mtaa wa huko nje baba na wewe wewe unajili atu mbele za watu unaonekana wewe ni mtakatifu hebu ndio bado ibonesha ukiwa mwili imekulemea oa mwili na kuwaza na kukuchuna Paulo anasema ukiwaka na tamaa na uoe Paulo angali ni onende ile komba yoku umeta karibu wake na wengine ndio onaka baka zao bandu sasa kati ya yule ana mke mmoja ndio ile ndio mkasimu la na aremaneje hii na anafanya usharati huko nje na yule ambaye ana wake zaidi ya moja ndio yona ione ende baka jaji kwa kamilifu mara mwenyeni mwenyeni ni nani yako saa na anuli sawa nijibu ya mabwini haya mtajijibia nyumbani haya mwijibu leo geye alafu tena norundi muna nataka hiyo labda ndiyo iko na issues nyala uli yo ni yule de sana kama aneba ukiangalia kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Joash naomba mtafutie hii haraka nonyola omurumiko wele imalango Joash alikuwa alifanya jambo jema mbele za Mungu kawa ulani wali ile mwini wawele awida ya church oyao nitebe mbele ya kuhani aliyeitwa Jehoiada kaola ebweni omkurudwe balango wa Jehoiada awida oyao na zawadi aliyepewa na lola kumkabo na maye nini sha ebu busa ngabune mwe kumururu kokaga ebu yele sibwa oh my hallelujah acha nitafute hii andiko aweje hii andiko ya rakaraka yes that is second chronicles eli mambo nyakati wa habili 24 mulyango kwa 24 2 habili and Joash did what was right in the sight of the Lord all the days of Jehoiada the priest bali Joash kahora kama lai ebweni wa uwele ebweni wa Jehoiada oli omukuru and Jehoiada took for him two wives nalola Jehoiada bali kahora gena kamweleze bagaye benga habili and he begat sons and daughters but no rule bado bado mtu bebula haha na mabuli in summary
Kweli hukoroza kulio. Ya time jibu. Uwe na vise wanda efisi kwa siyechile. Mutu aliye itwa moyo wa Mungu. O mundu o lango kumoyo kwa wele. Alikuwa na itwa Daudi. Kala njibuwa mbota utu. Alikuwa na wake miatano. Kama na ndeba kerema. Mutu aliye pewa hekima. O mundu yaba wane hekima na mani manya. Aliye mshinda peke yake ni Yesu Kristo. Uwa mkile yenge. Ambaye ni Suleimani. Yaba langa kwa Suleimani. Alikuwa na wake elfu moja. Kama na ndeba kerema. Elfu mtuwela. Bwana asifiwe sana. Amina. Kwa hivyo utakatifu. No, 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 haueleni na number of wife. Sabu chane nde. Jinamba. Chaba hasita. You can be holy person with one wife. Onyala wabo. Omurabo. Enumuka emulaba. With the two wives. Babili. Without a wife. Ato nyawata abo. And with the one wife. Ato munduja wabo nende mkele mamulala. Bwana asifiwe sana. Omuambie kwa hivyo. Lazima tuambie ukweli. Aya aya. Nagulai wabole. Bunga. Hakuna haja ni kudanganya. Pembo na mande huveta. Alafu Nuni kuna ukisoma 1 Timothy 3 Naruni na usoma 1 Timothy Kataru. Kuna ofisi ya kutamani. Uinende ofisi yowe komba. Inaitwa ofisi ya askofu. Elangu wabe ofisi ya askofu. Na kuna ofisi ingine inaitwa ya shemanzi. Naruni kini wati langu wabiko. Ni ofisi za kutamani. Bili juu ofisi yowe komba. 1 Timothy 3 Kataru. Timothy wa kwanza Kataru. That you saw desire the office of a bishop. Na hata runi ya yenobona yule anayetamani ofisi ndio ofisi ya bishop anatamani kazi nzuri. Evangeli boy kikomba yenyewe anayetamani kazi ya ushemanzi anatamani kazi nzuri. Oyo kikomba ubatiko kikomba yenyewe ni kazi ya kutamani. Eliki baba ukitamani kila ofisi ina masharti. Wanda evena wikomba kuikumlimo kulina na masharti kako. Masharti ya ushemanzi masharti kwa lazima uwe mume wa mke mmoja. Bali mboko lazima uwe msecho mboka simulala. Sisi hauwezi kuwa shemanzi na uwe na mume na mke zaidi ya mmoja. Efeza kwenye onyele waba diko ni maru waba nabaka zibabili na mbatu. Apana. Tawe. Iyo diyo ukweli ya Biblia. Ebangili elomeririo. First Timothy. First Timothy kataru. Enda usome nyumbani. Na usome nyumbani. Una kazi ya kuzaliwa ukiwa mubili. Unede kazi kumu ni mkua huivu norumi waji. That is Jeremiah 1:3. Na usoma Jeremiah rulala kataru. Kabula haujaingia kwa tumbo la mamako. Na ukiangia munda mayo na umanya. Na nika kuteua. Mare na umuku. Na nika kutuma we kuwa nabii. Mare na umbewe kuwa mungozo. Hiyo ni kazi ya kuzaliwa. Eriki mili mkua huivu ruwana. Uwe na muke moja. Uwe na muke. Ama wake wawili. Uwe na babi. Ama bila muke. Uwe utawe na utama. Mana atakutumiki. Uwe ami acha uhurumikila. Lakini kazi ya kutamani. Ndodo kibarua ya wika ya wikomba. Ni kazi ya ushemanzi. Kibirimo ya dikoni. Na shemanzi dikoni anashugulikia wajane na kugawa chakula kanisani. E kazi ya dikoni. Na maitaji ya watu kuye huye tabale wane. So, muka nisa vya ulia ukaba. Ni kazi ya kutamani na unaweza tamani uwachane nayo ukitaka kuoa. Oline ende eni kazi ya wikomba. Na unu walibulu mewenye kumeyomu kasukuni. Kanana yo. Ndiyo mkasuku. Mamaana ni kazi ya kutamani. Kuveleni ni kazi ya wiko. Biblia imetaja ni kazi ya kutamani. Ebanki ni mwoleni elikumuli mwokuwa wiko. Bwana asifiwe sana. Amina. Labda kama kuna tu lile limefinya sana maana naona masandio hiyo. Ya ya haudu ya wabane na nirevo ni uku ni kuchuna mkabu. Kuna dada yoyote hako na swali. Mkoko yesi yesu na nirevo mkabu. Na mkabu yoyote una kuja tu. Ya ya onyala wabane nirevo karibu karibu karibu. Tu stoka hapa. Niongezeko hapa. Nataka kuongeza hapo. Wanda ipo Kenya meta au kidogo. Wa Efeso 4:11. Osoma rode wa Efeso 4:11. Kuna huduma za kuzaliwa. Ulinende huduma mwa kuiburua. Ambapo Yesu Kristo anaweza kupea mtu. Burme wa Yesu Kristo anyana huo mondo. Kuna nabii wa kanisa. Wanyola mbo. Ye kwanza ile Mungu asiwe kanisa. Kuna mitume. Wanyola mbo kuna ndo murume. Kuna mwinjilisti. Wanyola mwinjilisti. Kuna mwalimu. Wanyola mwalimu. Na kuna mchungaji. Wanyola mwilwaji. Kazi ya uchungaji hautamani. Eka ekimilimo kio mwilwaji za wikomba ta. Unazaliwa nayo. Wiburwa nayo. Na mtu aliyezaliwa na kipawa. Omondo we mbona na kumkabwa. Huwezi kumwekea masharti. So mraho kama masharti ta. Lakini yule mtu anatamani. Omwiundu uyu kombo. Kama afisi ya askofu. Ge ofisi ya askofu. Askofu ya
shemazi. Anamwenga shemazi tiko. Watu wenye wanachukulia kazi ya kanisa. Hapa ndio ambao machao mkule kimilimo kika ni. Kama andiko lipiana mashariki. Abena hapo kama andiko kama rao mashariki. Baba sana. Umwambie baba. Hapo waliwekewa mashariki. Hapo ni baba rao mashariki. Baba sana. Amina. Mwana mmedanganywa. Enyuma baba ile ruka. Kwamba askofu ni mtu anasimamia makanisa. Bo askofu alimundu imele kama tembe. Askofu ni mzee kanisa. Askofu alimza huwa ni shembe. Sio mtu anaanzisha makanisa. Alimu nduja akaka matembe ili to. Askofu ni mtu anaangalia mahali pa kupima cho. Askofu alimundu ocha olabu nduye Kenya kana baya be cho. Omokeje bali yabaye. Anaangalia mbuzi ya kuchinja kuchinja katika mikutano. Alole mbuzi ndiye Kenya kana kulie. Na huyo aje huyo ni askofu. Oya askofu. Bwana bo sana. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Hakuna makama kwa kano. Wacha tuongee haya maneno. Ya huwele shia. Habi ababa baba ni kubwa kuruanga mama mai babili bataru banne tupatie wale ambao wamezaliwa kwa mama wawili watatu kwa maana hiyo katika madhehebu kwamba hatuwezi kwenda mbinguni wewe waachiwa mikanda mzo kwenye kwa chemu kutawe. Hallelujah. Hallelujah. Yesu Kristo maandika nasema katika Efeso 4:11 Yesu Kristo anaangili bora mwa Efeso 4:11 alipopaa mboga kasu tibo alishusha vipawa kesi ya kumka moyo vipawa ngapi kesi ya kimika kingo tano kimika kwa Qur'an kwa kusudi gani umelazina kukamilisha kanisa ukamilisha litembele askofu hakamilishi kanisa bali official puza kamilisha kanisa ta shemazi hakamilishi kanisa arondiko kanisa hakamilisha kanisa ta kazi yao haihusu neno arondiki bau kimimo kiawe sikijane na liwa wata hatuna askofu kanisani ndio sikile kwa utamba omunde balanga bali omusahuru kanisa na askofu amen amen baba sana. Hallelujah. Hallelujah. Kwetu kanisani ukikuta efona wita mwita mbeli wazee wa kanisa wanaitwa maaskofu basa ulo makanisa ndio kwa maaskofu iliwa sasa wale Mungu ameita toka mbinguni ababa wela rangi leo kwa mamikulu wao hawakupewa masharti aboso wao yelivoa masharti sasa sharti ambayo walipewa masharti kama wale sibo katika huduma tano hiyo ni huduma jirani hiyo mtu akiongeza bibi au mtu wa msichana bikira ndio mtu na mbeto mkelema azeyo mlazimu kima bibi ya mtu babeo mkasuo mtu ta haoi babea msichana ambaye ameguswa na mwanamume au mkaane bado baba kasuo jaba kone nawe barano kubita haoi mjane asipokuwa bibi ya mchungaji mwasaka babea oyona mulewa isipokuwa omkhaya kwa kali kama andiko utasimama mbele ya Mungu uchangu imewe ni wewe na hiyo maandiko itasoma na kama andika kaja kusomibwa. Hallelujah. Hallelujah. Jina la Bwana sana. Amen. Tumeishi na watu wanaitwa watu wa neno wamenyende bandu walango mbondo waliokuwa wamekataa neno waka eliwa. Hallelujah. Hallelujah. Wasipotubu hawataenda mbinguni tabaka kanila sawa chamu kuta nini nasema tuambie ukweli hiyo nyalia kumolevu mnaye ndio maandika nasema nilisikia bandu maandika anaoleka mara moja bomu hasi hawaleki mara pili sakwari kakabilita paka mwana wake akufe omu sechewe wafwe nyo hakuna mahali katika biblia mba omu mamu wangi mna hapa biblia ilisema mwana mume na asioe mba omu seche akabili omu kasuku ilisema kato mwana muke ebole ili omu kasi baba sana amina nyo kuja uniulisi wike undere venda uche kana hii biblia uline de bandili baba sana amina sasa kuna kudu matano nyo uline de chiu chiu machurano mchungaji akiwemo umwe haina alimo haina masharti sio ni masharti ta lakini masharti iko kwa askofu na kali masharti kalimwa askofu na shemasi nenda dikon Mungu awabariki na hilo wewe ambao ikihabe enda kako alafu swali la mwisho ni swali la mwisho si kumela silo ubatizwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ubatizwa ya Roho Mtakatifu papa na demwa okay juu ya usiku ulela msilo baba si jina Papa zaidi sinata. Unapoulizwa saa hii baba yake anaitwa nani? Na babureba saa hii papo alina nani? Ukijibu baba yangu anaitwa baba. Nobolo ni papo simuli sina mama angazwa ni papa. Si utakaa akili yako haifanyi kazi. Uchaoboneka na ngo mtu kundumulalu. Ama useme uulizwe jina lako ni nani? Wewe useme mimi naitwa tu Mwada. Eh mweba kureba waseoma ni nani? Ulisio Mwada. Pepo ya namna kani mukaribishe mahali hapa. Tunataka tuone ile mapepo ambayo imecheza mtoto wa Mungu ikimtoka tukiona fiziko. Wacha tuombe. Baba Mungu, katika jina kula Yesu Kristo,
wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hatuna mwingine bali ni wewe Jehova Jireh. Napokuwa katika kiti chako cha enzi, Bwana, tunaona mambo yote iko sawa. Nataka nikushukuru kwa kila mmoja aliyeweza kusikia sauti Baba akasonga mahali hapa. Wazee wetu wamekuwa hapa Baba na wananea baraka kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya familia yao, na utukufu utakurejea Baba. Asante kwa wamama hawa ambao wamejitoa wakaweza kusikiliza injili. Nalako nasema karibia usikie Baba, tunakuinua kwa maana umekuwa Mungu mwaminifu. Tulianza pamoja na wewe na sasa tumefika tamati. Na nyamazisha kila anga lote la mapepo, tunateka nyara kila mizimu, kila maroho zote za shetani, nguvu za luminati, devil worship, buri masoni, kunaangamiza katika jina la Yesu Kristo. Kabla kushindwa Bwana wetu, yule chana leo na acha milele, vipi arusi wako Bwana anapojiandaa kwa ajili ya kumpokea Bwana arusi, Yesu unashuka na kumtendea mema. Asante Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Thank you. God bless you too. Amen. From the cross to the